Shalom, shalom, shalom. Yesu ni Bwana. Semina, semina, semina. Semina ya biashara na kazi. Kingdom Business, Mathayo 6 mstari 33. Kingdom Jobs, Mathayo 9 mstari 36-37. Mfumo mpya wa biashara. The future business to learn is Kingdom Business. The future business to learn is Kingdom Business. Inakukaribisha. Yes, mwana Daudi. Yes, mwana Daudi. Yes, mwana Daudi. Okay, tuanze somo letu. Leo tarehe 20. Tarehe 30. Mwezi wa 3. Mwaka 2020. Somo letu la leo linasema the maximum location. The maximum location. Location. Tuna maana gani kusema the maximum location? Eneo. Eneo husika ambalo hili ni eneo lililobarikiwa. Ni eneo lililobarikiwa. Bustani ya Eden ilikuwa ni mahali palipobarikiwa. Tutasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4 mpaka 25. Bustani ya Eden. Mwanzo 2 sura mstari wa 4 mpaka 25. Tuna ni historical. Tutaangalia pia kwenye Mwanzo 11 mstari wa 1 mpaka 9. Tutaangalia Mwanzo 12 mstari wa 1 mpaka 5. Tutaangalia Mwanzo sura ya 13 mstari wa 1 na 2. Pia tutaangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 24. Alafu tutaangalia Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 26 mpaka wa 28. Tukupatia na mstari mwingine. The maximum location. Pia tutaangalia Luka 21 37 na 38. Tutaangalia pia kwenye kitabu cha Mwanzo 24:63. The maximum location. Kuna kitu nataka ujifunze hapa, kitakusaidia mbele ya safari. The maximum location. Kitu ambacho kinasababisha mtu kufanikiwa, kufanya vizuri, ni eneo analoishi. Eneo analoishi, ardhi anayoishi, anayokanyaga ardhi unayokanyaga. The maximum location. Kumbuka kuna maeneo ambayo baadhi ya mazao hayamei, ukiotesha hayaoti, hayazai matunda. Ukiangalia matunda ya apple, you know, South Africa wana udongo mzuri sana. Zambia, South Africa wana udongo mzuri sana unaotesha mbegu matunda ya apple. Utaona kabisa kuna maeneo ambayo kahawa haimei,
kuna maeneo ambayo aina fulani ya miche ya matunda hayamei. Kwa hiyo ni ardhi, na mwanadamu ni hivyo hivyo, ameumbwa kwa ardhi. Ardhi ndio inayoleta maongezeko ya mtu. Kuna watu wamesoma wengi sana, wana elimu kubwa sana, lakini bado ni maskini. Ni kwa sababu hawajaenda kwenye sehemu ambayo ni sahihi. Hata ukiangalia wazungu wakija Afrika, hawataki kukaa mjini, wanaenda kukaa vijijini, mashambani, porini. Kwa nini? Wanajua siri ya ardhi. Yuko porini lakini anakuwa tajiri. Mzungu yuko hapa Tanzania, yuko porini, akae mjini, lakini ni tajiri. Ni kwa sababu anajua siri ya ardhi, eneo. Na kabla hajaja, alishafanya uchunguzi mkubwa sana. Ni eneo gani atakalokuja kuishi Tanzania, Afrika, na ni mahali gani. Leo hii nikupe mfano mzuri utakaye kusaidia. Makampuni ya simu yalipokuja Tanzania, kitu cha kwanza walichokifanya, walifanya survey ya maeneo atakayoweka minara. Ni kwa nini leo mnara wa simu hauko pale karibu na nyumbani kwenu? Ni kwa sababu network ya satellite haitashika. Kwamba na wewe lazima ujue kabisa ni mahali gani utakapoishi. Ukiingia kwenye maombi, maombi yako yanasikika. Tofauti na hapo, utakuwa unatumia network ya jirani yako. Ndio sababu nyumba hii ikiwa inafanya maombi sana, na nyumba hii kuna mtu mshirikina, mtu ana dini mambo chanya, anapata tatizo kwa sababu hii network hapa inashika kwake. Ni kama ukiwa Rombo, redio zote zilizoko Rombo zinashika Kenya, na redio za Kenya zinashika upande wa Tanzania, zinaruka mpaka. Mawimbi ya sauti yanaruka mpaka. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba eneo linachangia sana, kwa sababu Mungu alilaani ardhi, akumlaani Adam. Alijua kabisa kila kitu kinatoka kwenye ardhi. Kwa hiyo utaona kabisa hata ugonjwa wa corona, kuna sehemu za dunia haijafika. Kuna sehemu kabisa hawajaguswa na corona, hawajaathirika na hichi kitu. Ni kwa sababu ya ardhi, ile ardhi. Na watu wanaombea ardhi ya nchi yao. Ardhi ni kitu cha kuombea sana. Kama sasa hivi wa Tanzania wakiingia kwenye maombi ya ardhi, wanafukuza corona, wanafukuza chochote ambacho sio cha Mungu kwenye hii ardhi. Kwa hiyo kuna tunashuhuda nyingi tu. Kuna maeneo ambayo watu walikuwa hata wa China wakija kujenga barabara, kwa sababu wanajua wanaguza ardhi, wanajenga majengo haya makubwa, wanaguza ardhi. Kuna taratibu za kikwao za imani zao wanafanya kwenye hizo barabara, kwenye hao majengo wanaojenga. Kumbe lazima kuna connection kubwa sana ili upate kibali katika ardhi husika unaoishi. Ile ardhi isipokubali, hakuna kitu utakachofanya. Tuna shuhuda ambazo watu, kuna maeneo wamepangisha nyumba wanaishi, wakitaka kufanya maombi wanalala, hawawezi, hawana nguvu, ile anga limefungwa, apati majibu akifanya maombi. Akisema ataamka saa tisa afanye maombi, anashtukiza ameamka asubuhi. Hiyo ni ardhi, ile ardhi. Kuna kitu kimefanya kwenye ile ardhi. Kuna nyumba ambazo ukipangisha usiku unasikia kuna kelele, kuna kelele nyingi sana, watu wanatembea juu ya bati, unasikia watu, milango inafungwa inafunguliwa. Kuna nyumba ambazo watu waishi, ni ile ardhi pale. Lakini ukiangalia nyumba ya jirani haina hiyo shida. Nyumba ya jirani haina shida, lakini nyumba moja na hakuna mtu anapangisha wala kuishi hapo. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ile ardhi, kuna kitu kilifanywa kwenye ile ardhi. Ile ardhi, kuna mahali ukilala upate ndoto,
kuna nyimbo ukilala huwezi pata ndoto usiku. Wale malaika wa ndoto hawezi kuja kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo lazima uangalie ardhi ndiwe na impact network, mawasiliano yako na Mungu. Utaona Yesu, lazima utafute sehemu ambayo ukisimama network inashika. Kuna maeneo na mitandao ya simu tulionayo ndani ya nyumba. Nilikuwa naongea na mwanafunzi wetu mmoja wa Kingdom Business, anasema yeye usiku azimi simu yake. Kuna eneo ndani ya nyumba yake akiweka hiyo simu network haishiki. Anaweka simu azime, anajua nikiweka simu pale hata watu wapige namna gani, wanaambia simu inapatikana, lakini simu haijazima. Lakini akinyanyua kiamisha upande wa pili, network inashika. Sasa leo hii kufanikiwa sio swala la kwenda shule, sio swala la elimu, ni swala la network yako inashikaje na Mungu. Wako watu wamesoma sana lakini hawafanyi vizuri, wameajiriwa mpaka wamestaafu, wamekufa na magonjwa mabaya sana. Mimi nawajua wengi hata kwenye familia yetu wapo wamekufa, wamesoma, wamezunguka hii dunia na kazi za serikali za Umoja wa Mataifa, Benki Kuu ya Dunia, Shirika la Kazi Duniani, Shirika la FAO Duniani, wamezunguka na hii dunia, wanafanya makazi makubwa, lakini wamekufa vibaya, wameishia vibaya. Ni kwa nini? Network yao na Mungu haikushika. Walishika network yao na makampuni ya mitandao ya simu, lakini network na Mungu haikushika. Alikuwa na network na Vodacom na Tigo, Airtel, Halotel, lakini hakuwa na network na Mungu. Sasa watu wengi wamejiconnect na satellite, lakini hawajiconnect na mbingu na Mungu. Wako connected na satellite, mitandao ya kijamii. Sasa lazima uangalie ni wapi utakaposimama, utakapokanyaga. Ni kwa nini Mungu alimwambia Musa avue viatu mahali hapo ni patakatifu? Ni ili Musa apate network. Network kwa sababu unapofanya maombi huku umevaa viatu, kuna changamoto ya kupata network. Kuna changamoto ya kupata network. Kwa hiyo lazima wakati Mungu anamwambia Musa avue viatu, kuna nguvu kubwa sana unapofanya maombi huku umekanyaga ardhi. Ukiangalia watu wanaofanya mazoezi kwenye ufuko wa bahari, wanatembea kwenye mchanga, wanafanya therapy kwenye akili zao, mishipa yote ya akili yanatokea kwenye nyayo za miguu. Kwa sababu hata Yesu alinawisha wanafunzi wake miguu, kwa sababu network ya kwenye akili inatokea kwenye miguu. Kwa lazima uangalie ile eneo inakuwaje. Kwa hiyo nataka tukiangalia siku ya leo, tuangalie network, eneo ambalo unaweza ukasimama ukaishi. Mungu alimwambia Abraham aondoke nyumbani kwa baba yake, kwa sababu network pale ilikuwa ishiki. Kwamba lazima ustadi, ujifunze kwamba ili eneo nikikaa hapa, hivi ni vitu vya kuchunguza wewe mwenyewe, uingie kwenye maabara yako mwenyewe. Hapa napoishi kuna vitu ninavyofanya vinakaa vizuri? Kuna vitu ninavyofanya vinampendeza Mungu? Ukiona kuna vitu na haufanyi vinavyompendeza Mungu, una ile shauku ya kufanya kitu kinachopendeza Mungu, una nguvu ya kusoma neno la Mungu,
Hakuna kitu kinachokusababisha umkumbuke Mungu. Hilo eneo lina matatizo. Hilo hiyo mbingu ina shida. Leo la Mungu nasema mbingu yangu nitaweka ardhi itakuwa imefunikwa na chuma na mbingu itafunikwa na shaba. Ina maana hakuna network. Kwa sasa lazima ukae chini uangalie kwamba ni kitu gani, na kama ukiona kuna vitu haviendi vizuri, ingia kwenye maombi ya kuondoa hivyo vitu ambavyo viko katika hiyo ardhi vinavyosababisha usifanye vizuri. Ingia kwenye maombi uondoe hivyo vitu ambavyo vinasababisha usifanye vizuri, na ukiona kabisa kwamba kuna uwezekano wa kuhama kwenye hilo eneo, unaondoka. Unaondoka kwa sababu lazima ujipime kwa muda ambao umekaa sehemu moja, una maendeleo gani umepata. Unaanza na maendeleo ya kiroho, spiritual development, maendeleo ya kiroho. Umekuwa kiroho kiasi gani? Umekuwa kiakili kiasi gani? Sio kuwa na vitu, sio kuwa na magari, kuwa na manyumba. Kwanza umekuwa kiroho kiasi gani? Ukiona kiroho haujakuwa, kuna shida kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu huwezi kumpendeza Mungu pasipo imani. Ukiona imani yako haijakuwa, umekaa mahali pamoja, umekaa Arusha miaka 10, imani haijakuwa, ondoka Arusha. Au umekaa kwenye nyumba moja miaka 10 mahali pamoja, haujakuwa kiroho, hama hiyo nyumba. Na labda umehama ukaenda sehemu nyingine ikawa hivyo hivyo, ukahama sehemu nyingine ukaona hivyo hivyo, ondoka Arusha, ondoka hapo unapoishi. Kama Mungu alivyomwambia Abraham aondoke nyumbani kwa baba yake, kwa sababu alijua lile anga, hata akikaa pale miaka mingapi atakafanikiwa. Kwa hiyo tumesema maximum location, ili ni eneo ambalo network yako na Mungu inashika. Hebu tusome andiko moja kabla sijamshukuru Mungu. Tusome kitabu cha Luka 21. Luka 21 mstari 37 na 38. Luka 21 37 na 38. Neno la Mungu linasema, basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa Mzeituni. Na watu wote walikuwa wakiamka mapema waende hekaluni ili kumsikiliza. Ina maana Yesu alikuwa analala mlimani, anakwenda kufikiri mlimani usiku. Biblia ya Kiswahili inasema kulala, ya Kiingereza inasema kufikiri usiku, na asubuhi anakuja na mambo mapya. Ni eneo alilochagua ambalo network yako ilikuwa inashika na Mungu. Sasa wewe network yako inashika wapi? Eneo gani? Mahali gani? Lazima ujue eneo ambalo network yako inashika. Unapata mafunuo, unapata mawazo mapya kuhusu biashara yako, unafikiri vizuri, unachagua eneo ambalo mtandao wako wewe na Mungu unashika. Kwamba Yesu alichagua mlimani, na alikuwa akienda tu asubuhi, watu wanawahi mapema hekaluni kuja kumsikia. Unajua leo amekuja na kitu kipya, leo amekuja na kitu kipya. Hebu tuangalie Mathayo 13:34. Mathayo 13:54. Mathayo sura 13:54. Neno la Mungu linasema, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao.
hata wakashangaa wakisema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Kwa lazima ujue kabisa kwamba kuna eneo ukikaa network inashika, na kuna eneo ukikaa network haishiki. Kwamba unajiuliza network yako we na Mungu inashika? Kama haishiki, lazima utafute mahali ambako network yako we na Mungu inashika. Leo unaweza kuona kuna mtu ametoka Singida akaja Arusha, anafanya vizuri. Lakini alipokuwa Singida alikuwa afanya vizuri, ni kwamba alipokuja Arusha network yake Arusha inashika, yeye na Mungu, kila anachoomba kinatokea. Leo hii kuna watu wanaingia kwenye maombi, akienda mlimani kufanya maombi anajibiwa, lakini akifanya maombi nyumbani kwake hayajibiwi. Ni kwa nini? Pale nyumbani network haishiki. Unavyoona mtandao wa simu ulivyo, kama nilivyokupa mfano mmoja, unaweza kuwa hapa network ya simu fulani haishiki. Kwa mfano huku kwenye hii nyumba, huku chini kwenye underground, kuna maeneo huku network ya simu haishiki. Ni kwa sababu tuko chini ya ardhi. Sasa lazima ukae chini uangalie kwamba ni eneo gani ambalo network yako inashika. Utoro unapata nguvu ya maombi, unapata nguvu ya kusoma neno la Mungu, unakuwa na shauku ya kumtumikia Mungu, unakuwa na nguvu kwenye eneo la Mungu, muda wote unamkumbuka Mungu, jua ile eneo network yako inashika. Na ukifanya maombi yanajibiwa, unajua network inashika. Unakuta na nguvu ya kutumia, una aibu na kitu chochote ambacho kinamhusu Mungu. Ukiona mahali popote hauna aibu na kitu chochote kinachomhusu Mungu, jua hapo network yako inashika. Lakini ukiona una aibu na vitu vinavyomhusu Mungu, network haishiki. Haishiki. Inaoshika ni nyingine. Hebu tuangalie Waebrania. Waebrania sura ya 12 mstari wa 2. Waebrania 12:2, neno la Mungu linasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Alidharau aibu yake. Leo ameketi kwenye mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Ukiona kabisa umekaa hapa hivi, unaona aibu na vitu vya Mungu, huwezi tembea na Biblia, huwezi kumfundisha mtu injili, neno la Mungu. Ukiambiwa na mtu Bwana Yesu asifiwe, huwezi kujibu. Ukiona una aibu aibu na vitu vya Mungu, jua network yako na Mungu haishiki. Kuna vitu vidogo vidogo sana lazima ujipime. Ujipime. Na ukikanyaga ardhi ambayo imelaaniwa, unachukua laana. Hata ukiishi nyumba, ukikanyaga nyumba ya mganga, kukanyaga kwa mganga tu, umechukua laana. Kwa sababu kwa mganga, sharti la kwanza, uingie na viatu. Na ni kwa nini nakwambia usivue viatu? Kwa sababu ili uconnect na ule uchawi ulioko pale. Ile laana iliyoko pale unajiconnect pamoja nayo. Ndio Mungu alimwambia Abraham, vua viatu, hapo mahali ni patakatifu. Mungu alishafika pale akapabariki, akamwambia hapo ni patakatifu. Ile ardhi ambayo Musa alikuwa amekanyaga alipoambia vua viatu, ilikuwa imebarikiwa. Ndio akamwambia hapo ni patakatifu. Nyumba ya mganga sio patakatifu. Kweli uongo? Sio patakatifu. Kwa lazima uwe makini sana. Sio kila mahali ukienda na vua viatu. Hata kila nyumbani kwa mtu, sio kila mahali pa kuvua viatu. Ukiona kuna taratibu wa kuvua viatu, mwambie njoo tuongelee huku nje, full stop. Ina maana unaabudu ile miungu yake,
na kuvua kofia. Kienda mahali popote, umevaa kofia, sivue kofia yako. Sivua kofia, unaabudu ile miungu iliyoko pale. Kwa hiyo lazima na makini, lazima na makini kwa ufahamu. Tutamshukuru Mungu dakika moja, alafu tuendelee na somo letu. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa wanafunzi wote wa Kingdom Business Club shi duniani, Baba Jehova tunasema asante. Asante kwa siku ya jana, asante kwa siku ya leo, asante kwa siku ya kesho, asante kwa majira ya saa 3, asante kwa majira ya saa 4, asante kwa majira ya saa 5. Tunabariki ya majira ya saa 4 na kuyatakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafungua malango ya akili ya Kristo, ufahamu wa Kristo. Tunafungua malango ya mafunuo ya Kristo, hekima ya Kristo. Tunafungua malango ya ushauri wa Kristo. Roho Mtakatifu tunasema asante. Tunafungua malango ya upendo wa Kristo, amani ya Kristo, furaha ya Kristo. Tunafungua malango ya kazi, malango ya biashara, malango ya huduma. Tunafungua malango ya wasaidizi wa ndoto zetu, maono yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunafungua anga letu la biashara, tunafungua anga la kazi, tunafungua anga la afya, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tunasema asante. Tunakuomba utusamehe maovu yetu yote, utuponye na magonjwa yetu yote, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, ndio bakari salamani, kwa maana fadhili za Kristo ni za milele, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tunakaribisha katika majira ya saa 4 mpaka saa 5, uwe mwalimu wetu, pate kutufundisha, pate kutuongoza katika njia yetu tupasayo kuiendea. Utufundishe njia zako, tuonyeshe njia zako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Haleluya, amen. Okay, tuendelee na somo letu. Kwa hiyo the maximum location, ili ni eneo ambalo ukikaa mawasiliano yako wewe na Mungu yanapatikana. Ndio sababu Yesu alikuwa anaenda mlimani, mahali ambako network ilikuwa inashika na maombi yalikuwa yanajibiwa. Leo hii unajiuliza, hapo unapoishi umesoma Biblia mara ngapi? Umeandika diary ngapi? Umesoma vitabu vingapi? Umeenda kwenye maonyesho mangapi ya biashara? Umeenda kwenye semina ngapi? Umetafuta maarifa kiasi gani? Utoe ile eneo nzuri, na ile eneo linakupa kitu cha kufundisha mtu mwingine. Hiyo network unayopata pale inakupa kitu cha kufundisha mtu mwingine, kulisha mtu mwingine. Ukiona hiyo nguvu hauna, hilo eneo la changamoto. Hilo eneo la changamoto. Kwa sababu lazima, kama Yesu alikuwa anakwenda mlimani, alafu asubuhi watu wanashuka kuja kumsikiliza, ila maana alikuwa anakuja na kitu kipya ambacho duniani hakipo. Tuko pamoja? Naomba nirudie tena ile andiko. Nisome tena ile andiko kwa mara ya pili. Luka 21 mstari wa 37 na 38, neno la Mungu linasema, basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa Mizeituni. Na watu wote walikuwa wakiamka mapema waende hekaluni ili kumsikiliza. Kwa maana ile eneo alikuwa alipokuwa akienda mlimani alikuwa anapata network. Kama lazima ujitahidi sana sehemu ambayo unajua unaishi, unapata network. Unaweza ukiomba maombi yanajibiwa, unapata mafunuo, inakupa nguvu ya kutafuta kumtafuta Mungu, inakupa nguvu ya kusoma neno la Mungu, inakupa nguvu ya kwenda kutafuta taarifa zinazomhusu Mungu. Ukiona kabisa ile eneo linakusukuma tu kutafuta pesa, na ukikosa pesa unakosa nguvu kabisa, ilo eneo hapo uwepo wa Mungu haupo. Kiona unapata tu kasi ya kufikiri tu kupata pesa tu, unafikiri vitu vya pesa tu, ni pesa, hakuna kitu kingine unachofikiri. So pesa ni jukwaa ambalo Mungu analitumia na shetani analitumia. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba unaishi mahali nguvu ulionayo ni ya kutafuta pesa tu, una nguvu ya kumtafuta Mungu. Hiyo sehemu ni hatari.
hiyo sehemu ni hatari, sio salama. Na watu wengi sana wanaishi kwenye mazingira kama hayo, na hiyo inasababishwa na eneo unaloishi, kwa sababu Mungu alimwambia Abraham ondoka nyumbani kwa baba yako, Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa tano. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa tano, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wa kubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye, naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75. Sasa nataka uone tofauti hapo, nataka uone tofauti. Abraham akuambia ondoka Arusha, ameambia ondoka Tanzania. Tuko pamoja? Kuna mtu hapa anaambia aondoke Arusha aende Mwanza, aondoke Nairobi aende Mombasa, ajaambiwa atoke nje ya nchi. Abraham anaambia toka wewe katika nchi yako na ya jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Sasa lazima umuulize Mungu, ninaondoka Arusha kwenda naondoka na ama mkoa kwenda mkoa, wilaya kwenda wilaya, au ninaama nchi, au ninaama bara, naondoka bara la Afrika nakwenda bara la Amerika kaskazini, naondoka bara la Afrika naenda kwenye bara la Asia, naondoka bara la Afrika naenda kwenye bara la Australia. Tuko pamoja? Lazima uangalie hapo, imetamkwa nchi, ina maana wingu la hiyo nchi ambayo alikuwa anaishi, ile nchi ilikuwa imelaaniwa, akaambia ondoka nenda nchi fulani. Akaenda mstari wa 13, Abraham akapanda kutoka Misri, naye Misri yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho na Lutu pamoja naye, mpaka kusini. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana wa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Ajaruka chapta hata moja, chapta ya 12 anaondoka, ya 13 ni tajiri. Kwa nini? Ardhi, nchi alikuwa anaishi. Atakuwa yuko kwenye nchi ambayo imelaaniwa, yuko kwenye nchi iliyolaaniwa. Sasa ukikaa kwenye nchi iliyolaaniwa, huwezi kuwa tajiri. Utakuwa unafikiria pesa tu na umfikiri Mungu. Utapata pesa ya Mungu, utapata pesa ya shetani, utapata pesa ambayo imesababishwa na shetani. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, lakini shetani hawezi kutumia. Shetani anatumia fedha na Mungu anatumia fedha. Ni jukwaa, fedha ni jukwaa ambalo shetani analitumia na Mungu analitumia. Kwamba lazima uangalie, unaweza kuwa kwenye nchi iliyolaaniwa na usifanye vizuri. Kawa kwenye mkoa uliolaaniwa na usifanye vizuri. Kwamba lazima ujiulize, hapo ulipo unapata mafunuo, unamtumikia Mungu? Kuna kitu kinachomhusu muumbaji Mungu unakifanya? Ukishaona muda wote unawaza pesa na ukikosa pesa unajisikia vibaya, jua network yako na Mungu haishi. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume 17. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 26. Mpaka 28. Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 26 mpaka 28. Neno la Mungu linasema ni, naye alifanya kila taifa la mwanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Na mipaka ya makazi, nchi tumepewa muda na mipaka
ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wamuone, ijapokuwa awawe mbali na kila mmoja wetu, ijapokuwa hawe mbali na kila mmoja wetu, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai kwetu. Kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Kwa hiyo lazima uangalie, tumepewa nchi na makazi yetu. Sasa changamoto iliyoko ni kwamba haujamuuliza Mungu makazi yako yako wapi. Haujamuuliza Mungu makazi yako. Hicho ndio kosa kubwa ambalo linatokea watu wengi, hawajamuuliza Mungu. Ni kweli umenipa muda, nina masaa 24, sikatai. Makazi yangu yako wapi? Ukikaa Arusha, kumbe sio sehemu ya makazi yako, huwezi fanikiwa. Utakuwa unaishi kwa chakula cha msaada, usubiri mvua inyeshe. Watu wote duniani wanalima, wa madhehebu yote, wa imani zote, wa kila desturi, wanalima na wanapata, na wao wanalima wanapata ya kula tu, lakini huwezi fanya kitu cha maana. Ni kwa sababu hujamuuliza Mungu makazi yako. Adamu alipewa makazi yake kwenye bustani ya Eden. Makazi yana location, makazi yana maximum location. Maximum location ni eneo la makazi ambao Mungu anakutambua ukiwa pale, na mchango wako unaonekana, ndoto yako na maono yako yako pale, kusudi lako la kuwa duniani liko pale, shuhuda zako ziko pale, hatima yako iko pale, katika eneo husika kwenye makazi yako. Makazi ni kitu cha msingi sana. Makazi ni kitu cha msingi sana. Ni kwa nini Mungu aliwaambia wana wa Israeli mtakao utumwani miaka 400, lakini akamwahidi Abraham nchi ya Israeli? Ilikuwa ndio makazi yao. Walikaa utumwani, lakini walienda kwenye makazi yao. Kule utumwani hapakuwa makazi yao. Ina maana kama uko Arusha na hujatambua makazi yako, uko utumwani. Uko utumwani, unateseka hapa Arusha, unateseka Dar es Salaam, unateseka Mwanza, unateseka Nairobi, unateseka Rwanda. Kwa nini? Sio makazi yako. Unateseka kwenye bara la Afrika, sio makazi yako. Lazima ujue makazi yako, kwamba umepangiwa kwenda kwenye bara gani. Ukiwa tofauti na hapo, unateseka, unateseka. Kwamba lazima ujue makazi yako. Muda umeshapewa, kuna masaa 24 na yanajulikana. Lakini makazi ni Arusha, ni makazi yako? No. Ina maana uko Arusha unasindikiza watu wengine, unasindikiza watu wengine, unasapoti maono ya watu wengine. Ujiangekea maono yako kwa sababu hujauliza, hujauliza, hujaomba Mungu nionyeshe makazi yangu. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Neno la Mungu linasema nini? Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Mstari wa 6. Ila aombe kwa imani. Aombe kwa matendo. Umuombe Mungu akuonyeshe makazi yako. Ukipungukiwa na makazi yako, muombe Mungu. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni kitu gani ambacho utapungukiwa? Sitapungukiwa na makazi yangu. Unachohitaji ni makazi. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alimpa mwanadamu baada ya kumuumba, alimpa makazi. Alimtoa huyo mtu akamweka kwenye bustani ya Edeni, akamwambia ailime na aitunze. Usipojua makazi yako, huwezi fanikiwa unakoenda. Utakuwa unasapoti maono ya watu wengine. Na ukimwona mtu yote ameajiriwa mahali popote, analalamika kuhusu mshahara, kuhusu masaa ni mengi, analalamika kuhusu kazi ni nyingi, yale sio makazi yake. Ni hata mbwa ukimfungia ndani analalamika, hata paka ukimfungia ndani analalamika, yale sio makazi yake. Ukimwona mtu analalamika,
sio makazi yake. Lakini ukimwona mtu ambaye ni makazi yake aendi kuajiriwa kwa sababu ya mshahara, anajiriwa kwa sababu ya kazi, anafanya kazi, anajua haya ndo makazi yangu. Nikitoka hapa nimekuja kufundishwa kazi, nikitoka hapa Mungu ananipa kazi yangu mwenyewe. Huyo mtu anakuwa ni mwaminifu kwenye kazi ya mtu mwingine, anakuwa ni mwaminifu kwa sababu ukishajua ni makazi ya haya ndo makazi yangu. Mimi kanisa ambalo nilikuwa naabudu, nilipogundua kwamba injili ndio makazi yangu, nimekuwa mwaminifu sana kwenye ile kanisa kumtumikia Mungu. Kwa sababu najua haya ndo makazi yangu. Umeenda kuajiriwa na mtu, aidha kwenye supermarket, duka la spare, ukaona umekaa pale ukagundua kwamba haya ndo makazi yangu, utaipenda ile kazi sana, utaipenda ile kazi na utaijua kuliko hata mwenye kazi. Kuna watu wameajiriwa kwenye maduka ya hardware, supermarket. Uliza chochote kile, sindano, supermarket ni kubwa mno, lakini anajua kila kitu kiko wapi. Yale ni makazi yake. Lakini kuna mfanyakazi yuko pale kwenye supermarket, ukimuuliza kitu ajui kiko wapi, na ana miaka mitano pale, na aliambiwa apange vile vitu dukani, amepanga, lakini ajui kiko wapi. Sio makazi yake, sio makazi yake. Wakati Mungu amemweka Adam kwenye bustani ya Eden kuwa makazi yake, Mungu alimwambia Adam akipe kila kiumbe jina, na Adam alikuwa anajua kila kitu kwenye bustani ya Eden kwa sababu ni makazi yake, ni makazi yake. Tuko pamoja? Alikuwa anajua kila mtu ameajiriwa kwenye duka la spare. Kuna kampuni moja hapa wanauza bolt na nut. Wale mabwana, ukienda ukiuliza, ukipeleka bolt tu ukampa sample hiyo, wala anakusalimia tu anaondoka, aenda kukuletea. Ukijiuliza amejua, amejuaje hichi kitu kidogo namna hiyo? Ni kwa sababu nini? Ni makazi yake, ni makazi yake. Sasa jiulize, je, wewe umeshatambua makazi yako? Kwa sababu ukishajua makazi yako utajua eneo ambalo unatakiwa ufanyie ile makazi, ufanyie ile kazi, kwamba ni kitu cha msingi sana kujua makazi yako. Usipojua makazi yako, no. Leo unaweza kumwona mtu ameshika Biblia hivi, anakueleza mistari mingi sana, kwa sababu ndio makazi yake, ndio anasoma kila siku, kila siku anaweza kuambia kila kitu kilichoko ndani ya Biblia. Ni makazi. Kuna mtu ajui, sio makazi yake. Kila mtu kuna kitu Mungu ameweka ndani yake, na anakijua kuliko mtu mwingine yote. Sasa unajiuliza wewe, unajua nini kuliko watu wengine wote? Usijilinganishe na mtu mwingine hata siku moja. Kila mtu ana maono tofauti, kila mtu ana hatima tofauti, kila mtu Mungu amemwekea kitu chake tofauti. Ukimwona mwenzako ni mzuri kwenye kupika chapati, wewe ni mzuri kwenye kitu kingine. Usitake kupika chapati kama ule mtu. Yule ametiwa mafuta kwenye chapati, ametiwa mafuta kutengeneza magari, huyu ametiwa mafuta kutengeneza kompyuta, huyu ametiwa mafuta kwenye eneo kutengeneza app za kompyuta mbalimbali, biashara mbalimbali. Sasa wewe kwenye eneo lako umetiwa mafuta kwenye eneo gani? Kuna mtu ametiwa mafuta kwenye biashara, kuna mtu katiwa mafuta kwenye kilimo, kuna mtu ametiwa mafuta kwenye ubunifu, ni mtu anabunifu, kuna mtu ametiwa mafuta kwenye kufikiri, kuna mtu ametiwa mafuta kwenye supermarket, ana supermarket dunia nzima. Tuko pamoja? Sasa lazima ukae chini ujiulize, ni eneo gani ambalo wewe ni mzuri? Leo kuna maeneo ambayo ni historical site, maeneo ya kihistoria: Ngorongoro, Mlima Kilimanjaro, Serengeti. Ukienda Zanzibar utaona maeneo ya kihistoria, kila Marekani utakuta yapo, na yana maana, kuna vitu vilifanyika pale, kuna maagano yalifanyika kwenye yale maeneo. Sasa lazima na wewe uwe na sehemu yako, kwamba leo ukiondoka hapa duniani watu watakukumbuka kwamba fulani walikuwa, watu watakumbuka kwamba hii nyumba ndio mwanzilishi wa huduma ya Kingdom Business Clubship, ndio ilianzia hapa, kwa sababu pale ndo mahali network ilikuwa inashika. Na utaona watu watakuwa wanakuja kuhiji pale,
wanakuja pale kila mwaka kwa ajili ya ibada, au wakiona mambo hayajakaa vizuri wanakuja hapo kufanya maombi. Wakifanya maombi anarudi kwenye nchi ambayo anafanya kazi, network imeshika, ameshapata majibu. Hata Mungu alipompa Suleiman hekima, alimuonesha na mahali pa kukaa. Tuko pamoja. Suleiman alimwambia, Mungu alimwambia, ukijenga hekalu la Bwana hapa, jenga nyumba yako hapa, usikae mbali na mimi, kanisa liko hapa, wewe jenga hapa. Ndivyo Suleiman alivyofanya, network ikawa inashika pale, akajenga palace yake pembeni. Kwa hiyo lazima ujitahidi. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu amevilaani, vitu vingi sana Mungu alilaani ardhi. Kuna vitu ambavyo, ina maana tunaposema kwamba Mungu amevilaani ni kwamba akuvipenda utaratibu ambao vile vitu vilifanyika. Mungu akupenda kitu ambacho Mungu hajakipenda kimeshalaaniwa tayari. Yaani Mungu akisema sikitaki tayari kimeshaharibika, isatisfy. Turudi tena kwenye network. Mwanzo 24 mstari 63. Tuangalie, Yesu alikuwa anaenda mlimani kwa ajili ya network. Isaac naye alikuwa anakwenda mlimani kwa ajili ya network. Isaac alikuwa anakwenda mlimani kwa ajili ya network. Neno la Mungu linasema Mwanzo 24:63, Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni. Isaka alikuwa anakwenda kutafakari mahali ambako network inashika, alikuwa anaenda kondeni. Biblia ya Kiingereza inakwambia mlimani. Alikuwa anaenda wapi? Kondeni kutafakari. Sasa sehemu yako kutafakari ni ipi? Ili upate network. Alikuwa anakwenda kondeni ili kutafakari. Sasa hebu jiulize, unasema maisha ni magumu, ulishawahi kutoa nafasi ya kukaa mahali ukatafakari? Umeshawahi kuamka usiku? Kwa sababu muda mzuri ambao Mungu anaongea na watu kuanzia saa 9 mpaka saa 11, na unatoka nje, unapumua ile pumzi ya Mungu, ina pumzi ya Mungu inaanzaga saa 9 mpaka saa 11 asubuhi. Ile pumzi ile, unavuta ile pumzi ya asubuhi, inakupa nguvu, inakuja na hekima, inakuja na maarifa, inakuja na ufahamu. Ile pumzi, wala hata unaweza ukatoka nje tu ukatumia kama dakika 10 ukaangalia jua linakotokea, ukapumua, ukavuta ile pumzi, ukatumia dakika 5 ukarudi zako ndani, ukasema thank you Jesus, thank you Lord, thank you Holy Spirit, unarudi zako ndani, tayari umeshamaliza maombi, umeshachukua nguvu hiyo siku, umeenda tu kuvuta ile pumzi ya asubuhi kwa imani. Unavuta, unavuta pumzi ndani, unaitoa nje, unavuta tena, unatoa nje, tayari uko sawa, uko sawa. Ile pumzi ya saa 9 mpaka saa 11 asubuhi, hiyo pumzi ina nguvu kubwa sana. Ni pumzi ya Mungu. Wakati Mungu anapumua, anapanga kazi. Kwa hiyo Mungu anapanga kazi, anapanga kazi. Kwa hiyo sasa ule muda unaweza kuamka ukatoa dakika zako 30 za kutafakari, dakika zako 30 za kusoma neno la Mungu, dakika zako 30 ukarudi kulala, ukaingia kwenye maombi kwa muda mfupi, na ukaomba Mungu akupe majibu. Ukienda kulala, Mungu anakupa majibu, anakupa majibu ya maombi yako. Tuko pamoja? Sasa hiyo, huwezi kwenda mlimani kama huwezi kwenda mlimani, amka usiku wakati nchi imetulia. Ni kwa nini watu wanaenda mlimani? Kwanza kumetulia, tuko pamoja? Pili, pako juu. Lakini ukiamka usiku, unajua kuna mlima wa kiroho, kuna mlima wa kimwili, tuko pamoja? Unaanza ule muda wa saa 9 mpaka saa 11 ukaubadilisha ukawa nini? Mlima. Muda unaamka, ukabadilisha ule muda ukatamka. Sio lazima uende mlimani. Mi siendagi mlimani, natokaga nje na maombi yangu yanajibiwa. Ni kwa nini naandika, nafundisha ile somo? Wakati nafanya maombi leo asubuhi, Roho Mtakatifu ananiambia
ile eneo naloishi anga limefunguka siku nyingi sana. Na ili eneo utajuaje anga imefunguka? Ile eneo nimeweza kufundisha kuandika dari zaidi ya na dari sasa hivi ya 80, dari inaanza nao mwezi tarehe moja kishukuru ni ya 80. Kwa muda mfupi nimeweza kusoma Biblia kwa kiwango kikubwa, nimeweza kufikiri kwa kiwango kikubwa na ninapata mafunuo. Na nikiwa hapa nafundisha, shuhuda zinakuja kwa wale watu ambao nawafundisha. Tuko pamoja. Ina maana kwamba network inashika. Ili anga liko wazi. Na tukiangalia tunapofanya maombi usiku, nikiomba ishara naziona kwenye anga. Ina maana ile anga limefunguka. Kwa hiyo lazima uangalie mahali ambako network inashika. Na ni vitu vingapi vya kiroho vimetokea katika ile eneo. Unajua huu ni mlima wangu. Kwa hiyo sasa mlima unaweza kuwa ni pale unakoishi. Amka usiku. Ili upate nafasi. Upate nafasi ya kuomba, kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo lazima ujitahidi uangalie namna gani. Wakati Yesu anafundisha wanafunzi wake, alikuwa anapeleka mlimani. Alikuwa anafundisha namna gani unaweza kukaa mahali palipotulia ili uweze kumsikia Mungu. Watu wengi sana Mungu anaongea nao, lakini hawako kwenye sehemu yenye utulivu. Watu wengi sana Mungu anaongea nao, lakini hawajui kama ni sauti ya Mungu na hawamsikii. Kwa sababu huwezi kuwa mahali kuna kelele ukawa unaitwa na mtu ukasikia. Kweli uongo? Wengi. Kwamba lazima utafute mahali palipotulia, aidha usiku, haijalishi unaishi nyumba ya kupanga. Amka usiku, toka nje. Haijalishi unakaa wangapi, amka usiku. Acha wengine wakati wamelala, wewe amka usiku. Toa nusu saa, simama hapo nje, sema kitu, ongea na nature. Kwa hiyo lazima ufanyie kazi hicho kitu, kitakusaidia sana mbele ya safari, kwa sababu kuna ardhi ambayo iko tasa. Ukisikia ardhi ambayo iko tasa, ukiona kwenye Biblia mahali pameandikwa mwanamke tasa, ardhi ni mwanamke. Ardhi ndio anayezaa. Ardhi ndio inaleta mazalisho. Mwanamke ndio anayezaa. Mwanaume yeye ana mbegu, lakini mwanamke ndio anakuza ile mbegu. Tuko pamoja? Kwamba wewe unaweza kuwa na mbegu ya mahindi, usipeleka kwenye ardhi, itakuwa itaongezeka? Haiongezeki. Kwamba ukiona kwenye Biblia mahali pameandikwa mwanamke, woman, ha, she, hiyo ni ardhi. Ukisikia ni tasa, hiyo ardhi ni tasa. Hapo utakao farikiwa. Nakumbuka sehemu nyingi sana ziko tasa. Mungu anataka ukifika pale upafungue wewe. Tuko pamoja? Nikupe mfano mwingine. Nyumba nyingi ukienda, milango imefungwa, kweli uongo? Inabidi mtu afanye nini? Afungue. Na ardhi ni hivyo. Unaweza kuja Arusha hapa, ukakuta Arusha pako tasa. Kuna mtu amekaa sehemu ambayo iko tasa, afanikiwe. Ukija unafungua wewe, ukifungua unafanikiwa. Sio? Tuko pamoja? Popote utakapo, kila mahali Mungu alishalaani ardhi. Hii ardhi ni tasa. Kila mahali kwenye ardhi yote, ifungue ile ardhi. Sababu wa China wakiwa wanajenga barabara, wanafungua ile ardhi ili wamalize ile kazi kwa muda wa mwaka mmoja kwa imani yao. Sasa kama mtu anaenda kufungua ardhi kwa imani ya kichawi, kwa nini usifungue ardhi kwa imani ya Mungu aliye hai? Kwa nini usifungue ardhi kwa imani ya Kristo? Kwa nini usifungue ile Arusha, kafungue ile anga kwa imani ya Kristo ili uweze kufanikiwa kwenye ile eneo? Inawezekana sababu kila mahali kumefungwa, hakuna nyumba ambayo milango iko wazi. Tuko pamoja? Na ukuta mlango uko wazi, kuna watu ndani wanafanya biashara, na wakiondoka wanafanya nini? Wanafunga. Na ndio sababu kuna mtu anaweza kuwa kwenye nyumba hapo amepangisha, kuna alifungua hii nyumba ili afanye biashara, siku anaondoka anafunga hii nyumba, anaenda kwenye nyumba nyingine anaifungua. Kama kuna kitu aliweka hapa
anaondoka nacho. Kwa nini? Kwa sababu ni cha kwake. Ni cha kwake. Lakini kama ni nyumba ilikuwa inafanywa ibada, akiondoka afungu, anajua anataka mtu mwingine atakaye kuja hapa aendeleze kazi ya Mungu hapa. Hii kama ni mtu ameenda kwa mganga, kuna vitu aliweka hapo, siku anaondoka anaondoka nazo. Tuko pamoja. Siku akondoka anaondoka nazo, alichimbia sehemu, siku akondoka anaondoka nazo, aenda kuchimbia hiyo sehemu nyingine. Kwa sababu ndio ulinzi wake. Lakini ya Mungu anaacha vile vile. Ili mtu mwingine atakaye kuja hapa aendeleze kazi ya Mungu. Kwa sababu leo tulipewa bure na tutatoa bure. Bado dakika nne tumalize. Kwa lazima uangalie eneo ambalo linashika network. Ukiona vitu haviendi kama sasa hivi kutokana na uchumi utasumbua sana wa dunia kutokana na janga la corona. Kwa hiyo lazima uanze kujiassess ni vitu gani utakavyofanya, vitu gani utakavyoacha. Kuna watu wataondoka kwenye biashara, kuna watu watabaki, na kuna watu wapi wataingia kwenye biashara. Kuna watu aina tatu. Kuna watakaofutika kabisa kwenye ramani ya dunia katika biashara. Kuna watakaobaki watasurvive, na kuna watakaoingia wapi kwenye biashara. Kwamba lazima uangalie wewe uko kwenye grupu gani. Wewe ndio utakayeingia mpya utasurvive au utaondoka kwenye biashara. Sisi tutaingia, sisi ni wapi? Tutaingia. Kwa sababu gani? Wale walioko juu wamekuja huku chini kutuchukua, tupande nao. Kuna watu walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye biashara miaka 10 iliyopita nyuma, leo hii wanaenda kwenye zero. Wewe ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unasoma, kwa tafuta taarifa, ulikuwa unajiendeleza. Sasa wamekuja, wakati wale wameshuka, wewe ndio unapanda. Tuko pamoja? Wakati wale wameshuka, wewe ndio unapanda. Kwamba lazima hichi kipindi cha corona kiwe ni fursa kwako, sio majanga. Sio nini? Janga. Atakaye kufa muda wake umeisha, atakaye baki ataendeleza kazi ya Mungu. Tuko pamoja? Sababu kazi zote tunazoziona duniani ni za Mungu. Hakuna kazi ya shetani. Kila kitu tunachokiona duniani ni mali ya Mungu, mpaka shetani yeye ni mali ya Mungu. Hata shetani ni mtumishi wa Mungu. Unataka kuamini kwamba shetani ni mtumishi wa Mungu? Fungua Timotheo wa kwanza mstari wa sura ya kwanza mstari wa 20. Shetani ni mtumishi wa Mungu. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20. Neno la Mungu linasema nini? Katika hao wamo Imedayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Shetani ni mtumishi wa Mungu. Tuko pamoja? Katika hao wamo Imedayo, Imenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Kama shetani ni mwalimu. Shetani nani? Ni mwalimu, anafundisha. Ni mtumishi wa Mungu. Sasa unapomchukulia shetani vibaya, na wakati shetani, tusiende mbali. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza. Kisha Yesu akapandishwa na roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga kwa siku 40 mchana na usiku. Mwisho wake akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa wewe ndio mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate. Angalia, Roho Mtakatifu anamkabidhi Yesu kwa nani? Kwa shetani. Akamjaribu. Tuko pamoja? Ayubu, kisa cha Ayubu. Mungu anamkabidhi Ayubu kwa nani? Kwa shetani. Anamwambia chunga roho yake. Shetani ni mtumishi wa Mungu. Tuko pamoja? Kwa hiyo sasa, wewe unapomuelewa shetani, usimuelewe, muelewe kama Mungu anavyomuelewa. Usimuelewe shetani kama watu wengine wanavyomuelewa.
kwa sababu ndo mwalimu anakabidhiwa kwako kwa kufundisha ili umtumikie nani? Mungu. Kama umtumikie Mungu unakabidhiwa kwa shetani, unapata adhabu. Muda wetu umeisha, saa 4:59. Kwa hiyo lazima somo letu la leo likuwa linasema ni the maximum location, ili ni eneo la makazi, eneo la makazi. Na ndio sababu ni vizuri sana kumuuliza Mungu makazi yako ni nini, makazi yako ni nini. Kama makazi yako ni injili, kuhubiri injili. Kama makazi yako ni biashara, kafanye biashara. Luka 19:13, fanyeni biashara mpaka nitakapokuja. Kwa hiyo lazima ujue makazi yako ni nini. Watu wengi hawajui makazi yao, na kila makazi yana eneo lake la kufanyia. Tuko pamoja? Kila makazi yana eneo lake la kufanyia. Sasa tunasema maximum location ni makazi ambayo unatakiwa uyajue na uweze kutumikia. Kama vile Adam, makazi yake ilikuwa ndani ya bustani ya Eden, kuwapa viumbe majina na kutuza na kulima. Kwa hiyo sasa ujue kwamba wewe makazi yako nini, na kama hujayatambua makazi yako, piga magoti, mwambie Mungu, naomba nionyeshe makazi yangu. Nionyeshe nini? Kwa sababu muda tayari ameshakupa masaa 24 na muda unao kila siku, lakini kitu ambacho hauna ni makazi. Kama makazi yangu yako wapi? Yako Tanzania, yako bara la Afrika, yako bara gani? Mungu atakuonyesha. Ni kwamba watu hawana muda wa kuongea na Mungu, wana muda wa kuongea na pesa, lakini hawana muda wa kuongea na Mungu. Kosa pesa analalamika, kosa kazi analalamika, kosa biashara analalamika, lakini hawana muda wa kuongea na Mungu. Leo asubuhi Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia, kama unafanya biashara, unafanya biashara, umeenda kununua mzigo wa 10,000, ukaenda ukauza ukapata hasara ya 2,000, ile 2,000 uliopata hasara ukaitolea fungu la 10 ya 2,000 uliopata hasara, alafu jumlisha na ya faida ambayo unataka upate. Fungu la 10 la 2,000 ni shilingi 200. Tuko pamoja? Unatoa fungu la 10 shilingi 200, unaongeza hapo, unataka upate nyingine ngapi? Unataka upate shilingi 3,000 zaidi, unajumlisha shilingi 300 tena hapo. Jumla fungu la 10 unatoa shilingi ngapi? 500. Ukienda kwenye biashara unatengeneza shilingi 5,000, shilingi 3,000 faida. Tuko pamoja? Unarudisha ile pesa yako 2,000 na unatengeneza 3,000 faida. Tuko pamoja? Kwa sababu imani ni ukipata hasara ni imani, na ukipata faida nini? Ni imani, kwa sababu ulienda kwa vitendo na umeomba shukuru katika kila. Maonaga siku hizi mtu akifa anataka kutoa shukurani. Kwa nini anatoa shukurani? Na nini mtu akipata hasara anatoa shukurani? Ni kwa sababu shukuru katika kila jambo. Ukipata hasara, katoa fungu la 10 la ile hasara uliopata, na ile fungu la 10 la hasara usipeleke kanisani, peleka kwenye kituo cha watoto yatima, au mpelekee mjane yote. Usipeleke kanisani, fungu la 10 la faida ndio unaweza kupeleka kanisani kumpa mtumishi wako. Umeona tofauti? Fungu la 10 la hasara unapeleka wapi? Kwa yatima, kile ulichopoteza, na unaongeza kile ambacho unataka ukipate. Lakini fungu la 10 la faida unatoa katika ile faida ambayo umefanya nini? Umepata. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukijifunza kwenye huo mfumo, hakuna siku utapungukiwa hata siku moja. Haya ni maneno nimeyasikia leo asubuhi. Kwa hiyo lazima ujue, ukiona mtu amekufa, watu wanaenda kutoa shukrani, ni kwa sababu wanaomba Mungu asipe mwingine, asipe mwingine. Ina maana Yesu alipewa mikate mitano na samaki wawili, alinyanyua juu akashukuru, mikate kaongezeka. Yesu amekwenda kumfufua Lazaro, alinyanyua mikono juu akashukuru, akamwambia Lazaro toka kaburini.
tuko pamoja? Kwa hiyo ina maana unaposhukuru umepata hasara, kuna kitu kinafufuka kwenye maisha yako, na kinapata hasara kimshukuru Mungu, kuna kitu kinaongezeka kwenye maisha yako. Mikate iliongezeka na samaki iliongezeka. Tuko pamoja? Kwa hiyo lazima utumie hiyo formula, itakusaidia sana. Watu wengi wakipata hasara wanalalamika, wakati Biblia inakwambia kwenye Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14, siku ya kufanikiwa furahi, siku ya mabaya fikiri. Haujaambiwa fanya nini? Ulalamike. Kwa hiyo kwa ufahamu tutaishia hapo. Asanteni kwa muda wenu. Tumshukuru Mungu dakika moja. Tumalize. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Bwana Yesu Kristo, Baba utukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa wanafunzi wote wa Kingdom Business Club duniani, Baba Jehova tunasema asante. Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba mtakatifu, tunasema asante kwa siku hii mpya uliyofanya kwa ajili yetu. Tunaifurahia na kushangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa mwaka 2019, mwaka 2020, mwaka 2100. Asante Roho Mtakatifu kwa mwezi wa pili, asante kwa mwezi wa tatu, asante kwa mwezi wa nne. Asante Roho Mtakatifu kwa siku ya jana, asante kwa siku ya leo, asante kwa siku ya kesho. Asante Roho Mtakatifu kwa majira ya saa 4, asante kwa majira ya saa 5, asante kwa majira ya saa 6. Roho Mtakatifu, tunabariki majira ya saa 5 na kuyatakasa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunafungua malango ya saa 5 kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunafungua malango ya akili ya Kristo, ufahamu wa Kristo. Tunafungua malango ya afya ya Kristo, malango ya nguvu za Kristo. Baba Jehova, tunasema asante. Asante Roho Mtakatifu, tunakuja mbele yako, tunakuomba utufungulie malango ya hekima ya Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo, ushauri wa Kristo. Tunakuomba Roho Mtakatifu utufungulie malango ya upendo wa Kristo, amani ya Kristo, furaha ya Kristo, imani ya Kristo, tumaini la Kristo, uaminifu wa Kristo. Tunakuomba Roho Mtakatifu utufungulie malango ya kazi, malango ya biashara, malango ya huduma, malango ya makazi, malango ya wanafunzi wa Kristo katika huduma, wateja wa Kristo katika biashara. Tunakuomba Roho Mtakatifu tufungulie malango ya wasaidizi wa ndoto zetu, maono yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, tunabariki ya majira ya saa 5 na nuru ya Kristo, haki ya Kristo, utajiri wa Kristo. Tunabariki ya majira ya saa 5 na upendo wa Kristo, amani ya Kristo, furaha ya Kristo, imani ya Kristo, tumaini la Kristo, fadhili za Kristo, uaminifu wa Kristo, uvumilivu wa Kristo, wema wa Kristo, upole wa Kristo na nidhamu ya Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunabariki ya majira ya saa 5 na roho ya Kristo, hekima ya Kristo, ufahamu wa Kristo, uwezo wa Kristo, shauri ya Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, mafundisho ya Kristo, mfano wa Kristo, masomo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo, roho njema ya Kristo na roho ya kumcha Bwana ya Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, tunakuja mbele yako, tunasema asante. Tunabariki ya majira ya saa 5 na utajiri wa Kristo, utukufu wa Kristo, heshima ya Kristo, baraka za Kristo, kibali cha Kristo mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, miujiza ya Kristo, ishara na maajabu, ujasiri wa Kristo, neema ya Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa kutuamsha asubuhi ya leo, kwa kutupa pumzi, kutupa afya, kutupa nguvu, kutupa uzima, kutupa akili ya Kristo, kutupa ufahamu wa Kristo, kutupa kinga dhidi ya virusi vya korona, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Roho Mtakatifu. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Yesu Kristo wa Nazareth, hakuna kama Roho Mtakatifu, hakuna kama Mungu Baba Jehova. Wewe ndio Mungu wa miungu, Baba wa Baba, mfalme wa falme, wewe ndio mwanzo na mwisho. Wewe ndio Mungu uliyofanya mbingu na nchi kwa fahamu zako, kwa hekima yako, kwa maarifa yako. Wewe ndio Mungu uliyofanya mianga mikubwa, jua litawale mchana, mwezi na nyota zitawale usiku. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu uliyofanya uliyofanya mianga mikubwa, jua litawala mchana, mwezi na nyota zitawala usiku. Roho Mtakatifu, ndio Mungu uliyefanya nchi na mbingu kwa fahamu zako, kwa hekima yako, kwa maarifa yako. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu uliyetandaza nchi juu ya maji. Roho Mtakatifu, ndio Mungu uliyeongoza wana wa Israeli jangwani, ukatupa kila kiumbe chakula chake. Roho Mtakatifu, ndio Mungu uliyevusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu. Roho Mtakatifu, ndio Mungu uliyeua wazaliwa wa kwanza wa Misri kwa uwa falume mashuhuri. Roho Mtakatifu, ndio Mungu uliyefuta maovu yetu yote kwa damu ya Kristo. Roho Mtakatifu, ndio Mungu uliyetusamehe
maovu yetu yote, ukatuponya na magonjwa yetu yote kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kiloma kwa msalabani, kwa maana fadhili za Kristo ni za milele katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu ndio Mungu aliyefuta madeni yetu yote ya kiroho na kimwili kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa maana fadhili za Kristo ni za milele katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu ndio Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba mtukufu. Roho Mtakatifu ndio Mungu wa wanafunzi wote wa Kingdom Business Club duniani. Roho Mtakatifu ndio Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu wewe ndio Mungu uliyosema na iwe nuru na ikawa nuru katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu wewe ndio Mungu uliyemuongoza Yesu Kristo Nazareti jangwani kwa muda wa siku 40 akafungwa siku na mchana, akajaribiwa na yule muovu akashinda majaribu yote kwa kishindo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyemfufua Yesu Kristo wa Nazareti katika wafu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetupa kazi, kwa tupa biashara, kwa tupa huduma, kwa tupa wateja katika biashara zetu, wanafunzi wa Kristo katika huduma zetu. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetupa akili, kwa tupa ufahamu, kwa tupa maarifa. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetukinga na virusi vya corona kwa damu ya Kristo Nazareti, kwa makazi tarabani, kwa maana fadhili za Kristo za milele katika jina la Yesu Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa kujibu maombi yetu, tumeamini na tumepokea katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu ninasema asante kwa ajili ya watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao. Roho Mtakatifu neno lako linasema abarikiwe yeye asomaye na kusikiliza maneno ya unabii na kuyashika aliyoandikwa umo, kwa maana wakati karibu. Baba Jehova, watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao wametoa muda wao kusikiliza neno lako, kusoma neno lako, kuandika neno lako. Baba Jehova, bariki kazi za mikono yao, bariki makazi yao, bariki biashara zao, bariki huduma zao, bariki familia zao, bariki nyumba zao, bariki ndoa zao, bariki muda wao, imani yao, bariki upendo wao, bariki mawazo yao, bariki chochote watakachotia katika mikono yao, Mungu Baba Jehova, kikapata kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bariki afya zao, Mungu Baba Jehova, wasishikwe na virusi vya aina yoyote vinavyozunguka kwenye dunia kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba Jehova, tunasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha tena katika majira ya saa 5 mpaka saa 6 uwe mwalimu wetu, pate kutufundisha, fundisha njia zako, utuoneshe njia zako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Utupe akili ya Kristo, tupate ufahamu wa Kristo, tupate akili ya Kristo, tupate akili ya Kristo ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tunazidishiwa. Utupe akili ya Kristo, tupate akili ya Kristo ya kukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Utupe akili ya Kristo, tupate akili ya Kristo ya kufanya kazi ya Yesu, kazi ya Adam na kazi ya Injili, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa kujibu maombi yetu. Tunakaribisha Roho Mtakatifu katika majira haya ya saa 5 mpaka saa 12 uwe mwalimu wetu. Karibu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, tumeomba na kushukuru. Haleluya. Amen. Okay, tunaenda kwenye sala ya toba. Dakika moja tutasema Yesu mwana wa Daudi mara tatu. Nikisema jina langu bila mwisho unasema jina lako. Basi turudia maneno. Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi. Mimi bila mwisho. Naomba nirehemu. Naomba nirehemu. Naomba nirehemu. Unisamehe makosa yangu. Unisamehe dhambi zangu zote. Unisamehe maovu yangu. Uniponye na magonjwa yangu. Unisafishe kwa damu yako takatifu. Kuanzia leo ninakiri nimekuwa kiumbe kipya. Yakada yamepita. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Mungu kwa kunipenda. Asante Yesu Kristo Nazareti kwa kuniokoa. Asante Roho Mtakatifu kwa kunifundisha. Asante malaika wa Mungu kwa kunilinda katika jina la weza la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Amen. Tarudia maneno nikisema jina langu bila mwisho unasema jina lako. Hakika miujiza ya Kristo, ishara na maajabu zitanifuata mimi bila mwisho siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Haleluya. Amen. Tajiri kana muda, tumia muda kibiashara. Asanteni, Mungu awabariki sana.
But today, today, brother, them people, they ask me, how are you? But today, today, people, they tell me, how are you? For promotion.